majesa aina ama corona virus. Ilo taalaisho kwamba muna nikane mtu 2019. Ilo fiale ufika ati corona na ita mpako kumbi kufialo fingi. Mwala mfaba nji fialo fingi bifo corona taalaisha vale pepa mwe. Epo batu kwepo wa muna ni mbakata mbakata. Rabaso koto koto. Ulilesa wa mweo. Iwata ulala. Iwata ushipula. Makara baso koto. Apia chofa. We ulonekesha pa wana washiwa. Lesa kenda muro ine shaka pie. Kenda mume shisha kevine. Shaka kulabe. Narikute mwe lesa. Makara baso to. Rada da da da. Vaima vatoloka vatoloka. Corona vide ideisa mkuisa vyo corona. Awe nomba na mapepo wala wabarebi. Na lesa vamu na wanomba. Epo wapita kose corona virus. Epo wapita kose corona virus. Na lesa nomba vamu na va. Leso uomba muli kuomba. Uwe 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 kwa batu kutuwa hende kwa menjino hivira. Vamu na va. Bala fumi hape funde walungu batu ewa. Shinka paka nwa lubilo. Badi lesa mba kwa batu